piga kidogo. Weka kwanza mikono juu kidogo. Wanangu mikono juu kidogo. Sasa wanangu wa Mwanza hii. Nakubali sana wanangu, au sio? Hapa Bongo Flava hapo wengi sana, si ndio hivyo, au sio? Lakini singeli hapo imechanganywa hapa, si ndio hivyo? Sasa baadaye ndio tunatushindanishe watu wa singeli na watu wa Bongo Flava, au sio? Msituangushe wanangu, au sio? MC Balanjo, jo. MC Balanjo salimia hapo baadaye tuje kuwasha moto. Habari ndio hiyo. Chaka mishe zinaendelea. DJ hayupo. Balanjo mwanangu wasalimie. Habari ndio hiyo. Kama na biti yake DJ Tito wewe umeshinda kupigia balaa wewe. Tapo uongo. Watoto wa Mwanza. Wapeleke Tito hapo. Wanakubali sijasikia virusi. Sijasikia. Hizi burudani zote zinapatikana baadaye, au sio? Bwana, niko na timu yangu nzima unaijua wewe 26 vipaji, au sio?
Wakapiga kelele kwa Phina. Tuendelee ama tusiendelee? Tuko nyumbani leo, sio? Sasa mnanichanganya. Kama ikilala hivi movie itakuwa Carrymastory live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.